Tunakupata. Kuna kitu mimi nimeona juzi Nairobi. Niliona mzee amesema yeye ni wa nyumba 10 kiongozi. Lakini kulikuja watu katika nyumba yake. Wakiwa wana mshika bunduki sika mmoja na hiyo wakaja kumfikia mmoja akamwambia acha leo kidogo kidogo za kuua. Unajua viongozi wa nyumba 10 wanaongopa pia hata usalama wao. Kwa sababu mara nyingi wanapokuja kutoa ripoti, wanapoenda kutoa ripoti maybe kwa polisi ama mahali popote pale. Mara hiyo inawarudia wao. Asante sana Niko. Anasema kuna mengine lakini acha shikililie kwanza. Sawa sawa. Yes. Asante. Ndugu yangu ni Niko, nimekupata vizuri sana. Lakini labda ningelikuwa na swali kwa huyo ndugu yangu. Yeye kama ameingia mji, kwa mfano vile ametoka huko alikotoka ameingia mji, kwa mfano mji wa Malindi. Na kitu ambacho sana ambalo nimelipata ni kana kwamba amesema hajajua mzee wake wa nyumba 10 ama mzee wake wa kijiji ndani. Lakini swali langu ni kwamba yeye alipoingia ama alipokuwa mahali hapo alipo, amechukua hatua kwanza ya kumtafuta huyo mzee wake wa kijiji ama mzee wa nyumba 10. Nilikuwa kwanza nataka nimpatie swala hilo. Unajua wakati mwingine nimefikia labda jamii inaweza kuwa inalalamika sijajua mzee wangu wa kijiji, lakini yeye mwenyewe ndio bado hajaweza kuchukua hatua ya kwamba ameingia mahali hapo na kutafuta kwamba ajue angalau mzee wake wa kijiji. Maanake hii picha iko namna hiyo. Unaweza kuona mtu ameingia katika mtaa, ametafuta plot, anataka kujenga. Na mtu akijenga, kesho kunaanza kutokea shida uje usiye kwamba hii plot ni ya mtu mwingine. Lakini makosa yatakuwa ni kwa nani? Itakuwa ni wewe ambaye umeingia. Ungelikuwa umeingia ukaangalia na kujua mtaa huu uko na wenyewe, mzee wa kijiji ndio mtu wa pale, je, ni nani? Nafikiri ingelikuwa ni jambo la msaada. Kwa hivyo hiyo ndio shida. Sitasema kwa huyu ndugu yetu peke yake, lakini iko kwa jamii kubwa sana. Kwa hivyo kwa kweli serikali imeintroduce mambo ya wazee wa miji 10, wazee wa mitaa. Hili ni jambo liko na jambo linaendelea, lakini wakati mwingine sisi tu jamii tumekosa tu kule kujukumika kutafuta hawa wazee wetu ama wazee tuweze kuwatambua na kuwajua. Ndio tunaona hiyo shida wakati mwingine na inatokea. Asante. Labda nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na ulizungumzie kuhusiana na hii nambari ama kuhusiana na nambari ambayo inaweza kutolewa watu kuweza maybe kuripoti matukio ama kuripoti kama kuna mtu ambaye hali yake sio nzuri anakaa kama mhalifu. Sijui kama ingekuwa ni bora kama pia ungeweza kupeana hiyo nambari. Okay. Wacha nisaidie ndugu yangu hapo. Niseme ya kwamba Madam Janet, si lazima haya matukio yote tulipoti kwenye hii nambari ambayo ni emergency ama ya toll free kwa polisi. Hii nambari sana sana inatumikanga pale kama paredusit. Kama uko ndani ama kama kuna ujumbe ya kwamba huu hapa ni babaya, unapiga hiyo namba unakuja kusaidiwa. Lakini kwa sasa tunaongea kuhusu nini? Wazee wa nyumba 10 na hapa chini. Police station ziko na zimefunguliwa 24/7. Kwa hivyo ni jukumu la mwananchi kuja kwenye police station, be it sa police post ama ni kwa chifu ama ni wapi, eleza habari. Okay. Ukieleza habari, hatua itachukuliwa. Lakini pia sitaki useme nimekunyima namba. Namba inakuanga 999. Ama 112. Ama 911. Wacha niwaandikie 999 911 ama 112. Okay. Nambari rafiki ndio hizo. Kisha kuna swala limeweza kwenda kuzungumziwa pale pia na Nikode Master kusema kwamba usalama kwa hawa wazee wa mtaa. Yes. Okay. Munafanya nini ili kuimarisha usalama wao?
Hawa wazee wa mtaa tunafanya kazi na wao na mpaka usalama wao tuangalie. Ripoti ikikuja kwamba kuna mtu anakutishia ndugu yangu, sisi tunachukua hatua. Hatua inachukuliwa kwa sababu hawa ni watu wetu na usalama hatutaweza kukabidhi mambo na usalama bila kufanya kazi na wananchi. Na mwananchi ni mzee kama huyu. Wakati maisha yake yako hatarini, sinaona kazi itafanyika. Kwa hivyo kama ripoti imekuja kwamba unatishiwa na mtu fulani, hatua inachukuliwa, yule mtu anashikwa na sheria inafuata mkondo wake. Okay, wacha tusikie huyo rafiki kisha tutakuwa tunarudi tena kwako. Hello rafiki. Hello rafiki. Yes, Mr. Sami. Habari studio. Mzuri sana. Salamia wageni. Asante. Ah, tujambo baba. Hello. Hello. Aya, hiyo inaonekana nito kidogo imeweza kwenda kuleta mushki mushki. Acha tuangalie upande wa Rafa anasema Lulu good morning ni Ndundi. Anasema chula kati ya garage anasema kulingana na wana idara wa usalama sioni kama inasaidia, haisaidii kwa sababu hao ndo wanaosambaza ufisadi hapa Kenya na hata kuhusu hilo shambulizi anasema lilotokea hapo jijini Nairobi tena walikuwa wanajua ya kwamba kutavamiwa hao watu kama walikuwa wajulikani. Basi muda wa miezi mitatu ni kama hawajui walikuja aje hapo hata wakae kwa muda huo. Sasa nasema huo rais wetu anajua kama walitoka wapi, na hata huyo mwanadada wa Kiingereza tena huyo rais anajua hao watu waliomchukua, but kama sisi kama wa Kenya hatujui cha kufanya. Naam, wacha nisaidie huyo rafiki yetu, nimwambie kwamba swala nzima la usalama ni swala ambalo liko na changamoto. Na sichukulie hilo swala venye analichukulia kwa sababu sisi kama polisi obvious hatuwezi kuwa kila pahali, si ndio? Kwa hivyo usalama ni yeye mwenyewe pia pahali ako, ianzie na yeye. Akiona kitu ambayo haiendi sawa, aje kwetu. Na hii ndio hili jambo ambalo ni la maana sana. Wananchi wetu kujeni kwenye police station, kuja visit a police officer, mwambie iko 1, 2, 3. Huyo askari hata kukula ama hakupige juu umekuja na ripoti. Hapana, siku hizi tumefunzwa we are a friendly service. We are no longer a force, eh? We are not a police force. Madam. we are not using force. Ni huduma. Kwa tunatoa huduma kwa wananchi. Okay. Na hata unaona venye wakubwa wetu rais na bwana CS Matiang'i yale mabadiliko ambayo wanafanya. They want to transform the service. Okay. Waibadilishe kabisa, yani mtakuwa mnaona kama ni Marekani kule yani. Yeah. Ma polisi watakuwa yani warafiki wa wananchi, unapata huduma yako, maswali ya ufisadi, hiyo ni kitu ambayo itakuja kukuisha. Okay, labda tukirudi kidogo katika swala zima la ugaidi. Yes. Je, indicators zinakuwa ni zipi za kujua kwamba huyu mtu anakuwa ni gaidi? Okay. Kuna mambo kadhaa hapa ambayo unaweza angalia mtu uanze kuona huyu mtu ni kama hapana, ameanza kujiunga na makundi ya ugaidi. Number one ni kubadilika kwa tabia. Unapata pengine mtoto wako akua pale alikuwa mzuri ya kutii, lakini saa hizi amekuwa yani ukimwambia kitu hasikii. Sawa. Haya, number two, unaweza pata mtoto wako amepossess vitabu ambazo ziko na mafunzo ya ugaidi. Sijui kama tunaelewana. Number three, unaweza pata mtu ana materials sana sana. Unapata mtu ama ameingia kwa simu, anaangalia mambo na mabunduki, weapons, bombs, how they function ama vile zinafanya kazi. Aya, ingine unapata mtu pia ana hizo vitabu za training, training manuals, what they do. Unapata mtu kama ni kijana anataka yani kuwa anataka kujua mambo mingi mingi ya vita. Sawa. Alafu ya mwisho ni kujaribu kujua websites ambazo hawa magaidi wanazitumia kurecruit watu. Okay, hapo bado. Labda tuseme kwamba internet ni threat kwa usalama? Kubwa sana. Siku hizi pahali tuko website ama internet imekuwa ni changamoto kwa usalama. Kwa sababu utakuwa wewe mzazi umekaa pale na mtoto wako. Hutaki kujua ile kile kitu ambacho yuaingia kwa simu kuangalia. Kwa
Kwa hivyo ni jukumu la nani? Ni jukumu lako ujaribu kucontrol huyu mtoto wako. Mm-hmm. Kwa sababu pale ndani wana get recruited through the internet. Na labda na kama tuko nao tu pale nyumbani. Na kama taasisi za usalama, mnakuwa labda mnafanya nini kuna kwamba mnakabiliana na hii hali? Maana kiukweli ni kwamba kila wakati mtu yuko kwenye mtandao ama unapata kwamba kijana yuko kwenye mtandao. Okay. Kama asasi za usalama, mnakuwa mnafanya nini kukabiliana na hili swala zima la watu labda kupata information zaidi kwenye mitandao? Okay, asante. What I know, serikali yetu iko kabambe kabisa, mm-hmm. iko imara kabisa, na mikakati iko ambayo inaweza fanywa, hata kama saizi ijafanywa, mm-hmm. inaweza fanyika kuweza kupatikana kwamba mtu hawezi access some of these websites, sawa? Mm-hmm. Yani utajaribu ku Google pale lakini itapatikana? Haitapatikana. Mm-hmm. Kuna mikakati ambayo iko, mm-hmm. inaitangwa firewalls. Unaweza jaribu kukusearch kitu pale lakini itapatikana, mm-hmm. haitapatikana. So hizo ndo mikakati ambazo ziko labda serikali ambayo iko, lakini kwa saa hii, mm-hmm. Ni serikali iamke, mm-hmm. ichukue hatua, yeah. kama ni hizo yani uwezi fungua, mm-hmm. ya uwezi fungua, uwezi yeah. pata some informations ambazo pengine unataka pale. Okay. Na kwa kumsaidia, kwa kuongeza tu kitu kidogo, mm-hmm. nafikiri pale mwanzo nikianza ni kwamba nilisema pia usalama unaanza kule nyumbani, majumbani kwetu, mm-hmm. mimi kama mzee Mwata na jamii yangu, mm-hmm. kwa hivyo ni kwamba wakati umefikia sasa, unajua sasa sisi kama wazazi tumeachia watoto wetu huru sana hivi vyombo kama vitu kama masimu ni na nina ni wanaweza Google wakatoa lolote lile, lakini kama sisi wazazi tungelikuwa tunaweza kuwa na ile limit kwa watoto wetu, especially kwa mambo ya these phones nina inaweza kusaidia, kwa sababu mtoto anapofanya hivyo yale mambo anapoendelea kuyasoma unaona baadaye yanakuwa yanampatia hali nyingine ambayo unakuta inaweza kuleta haya mabadiliko ambayo tungeta ameleta. Kuna nasema hayo mazi na jana swali langu kwa huyo afisa wa polisi, mfano mimi nimemshuku mtu niende polisi kuripoti, anasema nitashikwa eti nitasaidia kwa uchunguzi, kwa nini iwe hivyo? Asante sana. Okay. Unapataka kwamba ukileta ripoti kwetu utatusaidia, na si kusema tutashikwa. You are volunteer na umekuja information. Mm-hmm. Hakuna bahari imesema tu wewe ukigive out information utakuwa when suspect. Mm-hmm. No, we are moving from that era. Unajua, for example, madam, mm-hmm. mtu akiuawa na ukuje useme ya kwamba nimepata mtu ameuawa, unapatanga saa zingine wewe unaweza zuiliwa. Mbona mnizuie na mimi mwaletea information? Ndiyo hapo sasa tuko, we are now moving. Unajua hapa mbeleni askari utulikuwa ni watu hatujasoma, mm-hmm. hatujui ile kazi wanafanya vizuri, lakini kwa saa hizi wa mafunzo yamepeanwa. Kama ni mwananchi amekuja na ujumbe kwako, huyu mm-hmm. mwananchi mnamtumia kama kitu cha dhamana sana, hata ulizi mnafahamu mpatie. Unanielewa? Mm-hmm. There is what we call witness protection. Naam. Wewe kama ni witness unafaa hata unapewa ulinzi, ufanye kazi na sisi utusaidie kujua zaidi, kwa sababu wewe ndio uko pale nyumbani, wewe ndio uko pale mtaani, mm-hmm. wewe ndio unajua huyu mtu zaidi. Mimi sikai pale kwa proti, mimi sikai pale kwa kijiji yako, si ndio? Mm-hmm. Kwa hivyo ni wewe tukutumie vizuri, utupatie information vizuri, tukutreat vizuri, unaona, uweze kutusaidia tuweze kupigana na haya mambo ambayo. Okay, hello rafiki. Rafiki. Naam, tunazungumza na nani? Tunazungumza na Mr. Shungu. Mhm. Naam. Katika ule usalama ambao huwa hao polisi wanaotoa, kwa mfano mimi nimeshuhudia jambo ambalo sila linaweza kuleta utovu wa usalama pengine kwa nchi ama kwa mtaa ambao niko nao. Ule usalama ambao ni wa kumjenga yule mwananchi, wanamsaidia pia hata pengine kwa familia yake, manake huwa unazuiliwa kule ili usaidie uchunguzi. Huko nyumbani watoto watakuwa hawana chakula. Ule usalama utaleta mpaka kwenye nyumbani kwake, utasaidia Okay, nadhani amerudi pale katika swali la kwamba mara zingine mnazuia watu. Nadhani swali ambalo chalijibu ya kwamba mumetoka huko na kilichobaki sasa hivi ni kupoa usalama yule mwananchi ili kuweza kwenda kutoa info hata zaidi. Kile kitu ambacho ukikuja pale ambacho ni cha maana sana tunahitaji kwako ni statement yako peke yake. Mambo na kuzuiliwa hiyo sioni kama yako na maana kwa sasa. Labda tukiangalia katika mashambulizi ambayo yamekuwa kufanywa katika taifa letu la Kenya, wengi ambao wanahusishwa ni vijana. Hatujaona wazee, na ni vijana wenye umri mdogo. Kwa nini vijana ndio wanahusishwa katika haya mashambulizi? Okay, unapata kwamba
vijana tuko na hii dhana ambayo you want to get rich quickly. Na pengine unaona rafiki yako anaendesha gari nzuri, kuna simu nzuri. Sasa yule rafiki yako anaweza kuambia, ah, hii mimi simu ama hii mambo yangu maisha yangu nimeyapata kwa sababu nimejiunga na kikundi fulani. Kwa hivyo nitueleze vijana wetu ya kwamba si lazima utajirike haraka, si lazima upate vyo vitu kwa njia ambayo ni ya rahisi, unanielewa? Ya, kwa hivyo ni kitu ya maana kabisa katika hii vita dhidi ya ugaidi ni kuongea, kuelimisha hawa wananchi wetu, kuhamasisha ya kwamba sisi sote inchi ni yetu, na si lazima yani utajirike ati haraka ati ujiunge na haya makundi ya kigaidi. Okay, labda kama serikali kunazo juhudi zozote ambazo mnafanya kuona kwamba mnamuelimisha huyu kijana kupata hii elimu ambayo naizungumzia. Maanake kwa kweli ni kweli kwamba kila kijana anataka maisha yake yawe bora. Na unasema kwamba ndio sababu kubwa wengi wanakuwa wanajipata wameingia katika haya makundi ya kigaidi. Je, labda kuna juhudi zote ambazo mnafanya kwenda kuelimisha huyu kijana? Kile kitu ambacho ni cha maana Madam Bitumanzi ni kuongea na hawa vijana. Sio sisi kama tu serikali peke yetu. Hata nyinyi vyombo vya habari ni mchukue hii jukumu. Tuelimishe hii vijana wetu, tuambie si lazima hata upate uajiriwe ama ili uishi maisha mazuri, sio? Waweza kujiajiri wewe mwenyewe. We are moving from an era whereby we are job seekers to job creators. We talk to our youths shuleni pale, kanisani pale, tuongereshe vijana wetu. Unielewa, eh? Okay, ila rafiki, kidogo labda nimekukata. Ila rafiki, naam, tunazungumza na nani? Kumbaku kutoka maeneo Marango nimerudi tena. Pengine na wale wa wetu. Japo wanafanya kazi nzuri sana na hii Kenya lazima iende mbele bila polisi roho hatuwezi kusonga. Lakini sasa swali langu linakuja hivi. Na pengine ningepata kusema pengine hii poende kwa viongozi kwa sababu manake kuna hii logo ya polisi kauni hapa ya Amerika. Je, wanaweza kuibadilisha? Manake ikiwa ni simba, naona binadamu kukaa na simba karibu hadi kuwe tunaona kuwa ni kitu kubwa sana. Manake kukaa na simba ni kitu kubwa. Alafu la pili, amezungumzia kuhusu tunaloza kuwa mambo ya usalama kwa ajili ya jini. Nafikiri kuna vijana wetu hapa majini wa bodaboda ama kwa hili sekta ya bodaboda wanaitafikia sana wamefurahi. Lakini kuna kitu moja hasa hapa majini hili japo kinaniumiza roho yangu sana. Maskari wetu traffic hawawezi kushika hawa vijana kwa njia nzuri. Utapata wanafukuzana, utafikia ni waizi, wanafukuzwa mara wamepiga watu wa kuingia barabara kwa sababu anakitoroka polisi. Anapiga hata jana ya pale maeneo ya State Park kijana ametoka kwa barabara kuzwa na maskari wetu. Ataingia pole na mama amepigwa mpaka akavuta huko chini kwa sababu kijana alikuwa anatoka pole. Swali langu ni je, unaweza kutumia mbinu nzuri za kushawishi hawa vijana? Maanake pia nao wanajitafuta, uweze kuwa kama ni kuwa na makosa kupitia kwa njia nzuri ili kuepuka ile mambo ya kufukuzana. Maanake anaweza hata yeye mwenyewe kujiumiza ama umize mwingine ambaye ako nje ya barabara kwa sababu anatoroka polisi. Na umezungumza kwamba polisi na watu na raia tumekuwa watu wengi wawili tu wazuri tunaweza kuongea. Je, kuna mikakati ambayo mnaweza kuwaza? Ndio, tunajua kijana wetu amekosa marufuku ya kitawa, amefanya kosa madeseni, lakini wanafanya kazi nzuri, lakini wanafukuzwa kwa njia ambayo inasikitisha sana. Je, kunaweza kuwa kuna mikakati mwafaka ambayo inaweza kuwashughulikia vizuri kwa njia nzuri ili wasiumizwe na wasiumize, lakini wapate utendeni? Asante. Okay, shukran basi rafiki, ni kwa hili tutakuwa tunaweza kwenda kupata jawabu tunapokuwa tunarudi, lakini kwa sasa hivi wacha tuangalie ni yapi yanayokuwa yanatayarishwa katika meza yetu ya